Kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Eh. Kura ni kura na tutakuja kuomba kama wengine. Mutupatie, mukose kutupatia. Nye dia hairu wa kura neo, nye ndiye dama shale ilie kura. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Dunia itaendelea. Hakuna kitu rahisi kuliko kutukana mwenzako. Ashindwe na mu, shetani mshenzi. Mwaweza tutukane kila mtu akipita. Ashindwe na mu, shetani mshenzi. Mimi hakuna kitu natafuta. Hakuna kitu natafuta. Ndiyo itakuokoa, iokoe maisha yako, iyo... Unakaa hapo, unasoma hulali. Nini, wanasema nini, huyu sasa, unapiga simu, unaona vile huyu mtu amenituka. Matiyeji yene kodisha madisha ga. Ga maruta kinyakou madhia ga, tiga one. Saa ingine, wacha nisiseme. Omothe negu gana dali ya naruga ito. Unajua anatoboa alafu wengine wanasema timi na kasirika. Unajua. Mikoreno to dhulete tuleta siasa. Na kasirika nikiona ujinga. Alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya. Hata Twitter munaona na hiyo. Mimi niliondoka huko. Kaona hii kitu ni bure, ni matusi tu. Hakuna kitu kingine inaendelea hapa. Hiyo siwezi. Afadhali nilale bana. Unajua. Nilale, niamke. Ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea. Matigezi yenye dekeke yao. Wanasema ati hiyo ndio kazi yao kuongea. Sawa, waongee. Na nogo dhiroka guito na neguirado. Fikirieni. Think. Geko geke geti ya gutida geke gia goku make. Ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea. Matigezi yene kodisha madisha ga. Ga maruta kinyakou madhia ga. Tiga one. Ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea. Atia gutida make negania kila siku hapa. Wanasema ati hiyo ndiyo kazi yao kuongea. Sawa, waongee. Tide kodoga, vie. Ni uhuru wao.